Rais William Ruto ameendelea kupigia upato mswada wa fedha wa mwaka 2023 akiwataka wabunge kuupitisha kwa kile anasema ni manufaa yake kwa Wakenya. Na akizungumza katika ibada ya Jumapili kaunti ya Kakamega, Rais aliwakosoa wale wanaopinga akiwataja kuwa wanafiki. Na Mchemuta Igoni na taarifa zaidi. Huku mchakato kuhusu mswada wa fedha ukiendelea kuchacha, bunge la kitaifa likitarajiwa kujadili Jumanne, Rais Ruto aliendelea kuwasisitizia wabunge kuupitisha. Hawa wabunge Tuesday wako bunge, wapige kura wapitishe ama waangushe. It is as simple as that. Wajumbe wetu wanahangaika, hawajapata CDF kwa muda. How are you going to get CDF if you do not ratify the taxation measures? On behalf of the 47 governors, we are supporting your initiative to collect taxes. Hatuwezi kuwa na maendeleo hapa, hatuwezi patiana huduma bila watu kutoa pesa. Rais aliyehudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana la Milimani Christ Church, eneo bunge la Lurambi, pia alitetea azimio lake kujenga nyumba za nafuu. Ile program yetu ya housing, kiini yake kubwa sio nyumba, kiini yake kubwa ni ajira. That's what we are looking for. Kwani mnafikiri nyinyi mtatoa wapi kazi ya kupatia hawa vijana wengi hawa? Viongozi kutoka kaunti hiyo ya Kakamega wakirai rais kuangazia kiwanda cha Mumias ili wenyeji wapone. Kwa sababu ukienda kule Mumias, the former employees of Mumias, every week we always lose somebody in Mumias. They are living a very deplorable life kwa sababu they are owed almost 800 million. Chukua nafasi, fanya chochote ambacho unaweza fanya. Usiconsult hata sisi waheshimiwa, kwa sababu sisi ndio tunaleta siasa kwa hii Mumias. Do what you can. Mumias Sugar ikianza kufanya kazi, watu wetu watapata ajira ya kutosha. Tumeweka pesa nyingi hapa Mumias, karibu bilioni 4.5, lakini bado inaenda kwa shimo. So this time round we must get it right. Awali rais alifanya mkutano na viongozi kutoka kaunti hiyo ya Kakamega. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.